Mtazamaji wetu, tunakukaribisha Ijumaa ya leo ili tukajumuike pamoja katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunaangazia na kuongea juu ya sehemu ya pili ya sheria ya Mungu. Kumbuka sehemu ya kwanza inasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Alafu Yesu alipokuwa anajibu tena akasema na umpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa leo tuko katika sehemu ile ya pili ya mpende jirani yako kama nafsi yako. Na kabla sisi tuanze kipindi chetu, tuko na walimu, lakini sitawaleta kwenu kwanza. Ningependa kwanza mwalimu wetu Ann utufungulie kwa ombi. Bwana Mungu wetu, kwa wakati mwingine tuote mbele zako, tukakurudisha shukrani kwa kutuleta hapa. Tunapoenda kulinena neno lako, ebu tuseme maneno ambayo yametoka kwako. Nena kupitia kwetu na unene nasi, maana tuomba katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Asante. Tazamaji, ni kubali tu niwalete walimu ambao tuko nao siku ya leo. Na nitaanza na mwalimu wetu Vinsam Ouko. Mwalimu Vinsam Ouko, karibu kwenye kipindi. Asante. Jina Vinsam, wazazi walitoa wapi? Ni jina ni ngumu sana. Jina ulitoka Sweden. Sweden. Ala, asante. Tuko naye pia mwalimu wetu, nafikiri huyu mnamfahamu, mwalimu wetu Anjoki. Karibu mwalimu. Karibuni sana tuweze kunena nasi. Nani? Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Gabriel Makuri. Karibu mwalimu. Nashukuru kwa nafasi hii, Mwenyezi Mungu atuongoze hadi tamati. Amina. Hawa walimu wanatoka katika kanisa la Starehe. Starehe iko mahali Isilia hapo, kama unajua Pumwani, upande wa juu wa Pumwani, kanisa la Starehe liko hapo. Ni wangwana ambao nafikiri wamekuwa marafiki zangu na maswahiba kwa muda. Sasa walimu, mada yetu ya leo inasema mgeni aliye malangoni mwako. Sasa wiki iliyopita, kama nilivyotangulia kusema, tuliangazia sana kumpenda Mungu na kutenda yale yafaayo. Na katika kumpenda Mungu pia, Yesu pia anasema na umpende jirani kama nafsi yako. Sasa walimu, pengine mwalimu Ann, katika utangulizi tupate kuelewa, pengine tu pia utufungulie huu upendo unatokana na nini, ni nini inafanya ndio ujue unampenda mtu, ama haswa upendo mazingira yake inatokana na nini? Tukirudi kwa Biblia, nitaanza penye tuliacha Ijumaa iliyopita. Tuliongelea kuhusu upendo, kumpenda Mungu. Na tunaona kwamba Yesu Kristo alipoulizwa amri kubwa ni gani, akasema mpende Mungu kwa roho yako yote, kwa moyo wako yote, kwa nguvu zako zote, na hata kwa akili zako. Na akaongezea akasema ya pili inafanana na hii. Mpende jirani yako kama unavyojipenda nafsi yako. Tunaona kwamba ndio umpende mwenzako lazima upende, ukue umempenda Mungu. Na huo upendo wa Mungu ukiwa ndani yako utaweza kupitishia kwa wale wengine. Kwa hivyo upendo naweza sema unatokana kwa Mungu mwenyewe. Unaambukizana. Ina maana bila Mungu hakuna upendo haswa. Najua ukisoma Yohana wa kwanza 4 mstari wa 8, Yohana wa kwanza 4 8 inasema Mungu ni upendo. Je, nasema asiyempenda jirani hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni upendo. Asante mwalimu. Mwalimu wetu Vinsam, pengine katika sehemu hiyo pia kidogo tu upate kuelewa. Tunakuta kwamba sisi kama wanadamu, hakika tukiangalia historia ya Biblia, Mungu alikutupenda sana. Sasa sijui ili sisi pia tuwe na hali hiyo na uwezo huo wa kupenda, tutafanya vipi? Jinsi tulivyopata kufahamu ya kwamba bila upendo wa Mungu ndani yetu hatuwezi tukapenda jirani yetu au hatuwezi tukapenda wenzetu. Basi tukiangalia kuanzia mwanzo jinsi Mungu alidhihirisha upendo wake, imetupasa sisi basi tupate kuelewa upendo wa Mungu ni nini. Ndio. Tukishaelewa upendo wa Mungu ni nini, basi kupenda mwenzetu ama kupenda wenzetu, tunawapenda kulingana na jinsi Mungu amedhihirisha upendo wake kwetu. Sasa tunapenda wenzetu jinsi Mungu angependa tumpende. Ndio. Kulingana na kanuni zake. Asante. Na mwalimu wetu Gabriel, pengine tu pia uweze kutueleza. Unajua
mwanzo ukisoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 18 inasema, na Mungu akampa Musa zile mbao mbili za mawe alizokuwa ameandika na chanda cha nani, cha Mungu. Na ikawa kwamba baadaye anamwambia aweke ndani ya sanduku, 25 kuanzia mstari wa 8 anasema na watengeneze madhabahu, lakini akienda mbele 16 anasema kwamba na waweke ndani ya sanduku. Nafikiri unaelewa mahali na kuelekeza. Sasa point ni hii kwamba Mungu anaposema sasa iwekwe ndani, tunakuta kwamba Musa akaacha wana wa Israeli kwa muda kama siku 40 hivi. Akirudi akakuta kila kitu kimepinduliwa. Serikali ya Mungu imepinduliwa, wametengeneza sanamu na wanaiabudia. Sasa Musa akachukua yale mawe akaigongesha chini. Sasa ukienda katika Kumbukumbu la Torati 10 kuanzia mstari wa kwanza, tunakuta Mungu anamwambia chonga tena mawe. Alafu ulete niandike. Mungu mwenyewe anasema aandike. Swali tunakuuliza pengine, hii inatufunza nini Mungu akisema chonga tena mbao mbili za mawe? Asanti. Unapoangalia Mungu anapomwambia Musa chonge tena mawe kwa sababu ya kwanza ilikuwa imevunjika tayari. Ndiyo. Inaonyesha kwamba agano lile ambalo Mungu alikuwa amefanya na Waisraeli mara ya kwanza lilivunjika kwa kutotii, kwa kuwa waliasi wakaanza kuabudu miungu. Sasa kuvunja imeanza na mwanadamu. Ina mwanadamu. Endelea. Yeah, wanapovunja sasa wakaanza kuabudu miungu na Mungu hapo awali alipopatia na agano alioeleza kwamba yeye tu ndiye pekee alistahili kuabudiwa. Ndiyo. Hakuna miungu mingine ambayo ingeabudiwa kwa sababu yeye ndiye mkombozi wao. Yeye ndiye aliwatoa utumwani. Basi walipoivunja hasa ikaonyesha Mungu akadhihirisha tena, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo tangu tulipoanza. Kwa sababu ya upendo wake akarudia tena mara ya pili ya kwamba tena atengeneze uhusiano mpya na wana Israeli. Amina. Kwa sababu yeye ndiye pendo. Mwalimu Anne, nafikiri tu kukuongezea anachokisema. Sasa kama Mungu anasema anatengeneza agano tena na wao, tunaona ile agano bado ni pale kwa sheria, kwa sababu hajasema anaandika sheria mpya. Endelea mwalimu. Tunaona kwamba Mungu alisema ndio kujenga uhusiano mpya. Aliambia Musa atengeneza mbao tena, lakini mimi mwenyewe ndiye nitafanya nini? Nitakayeandika. Baada hata ya kwanza ni yeye ndiye aliandika tu. Na ya kwanza ndiye aliandika. Che, naweza sema kwamba kuna kitu kilitendeka walipokuwa pale mlimani na Musa. Walipokuwa Mungu anaongelesha, walisema nini? Kila kitu tutafanya. Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kutimiza agano la kwanza kupitia nguvu zao wenyewe. Lakini hapa Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba lazima mnitegemee mimi. Na pia alikuwa anaonyesha kwamba ili agano la pili lazima angelileta na tena aongeze kitu kingine ambacho ni upendo ndio aweze kutimiza lile agano lake. Aha. Mwalimu Vincent, huyu Mungu ni wa aina gani tukimwangalia katika mazingira haya? Nafikiri pia unaweza ongeza kwa kitu alichokisema. Nikianzia pale, kitu cha muhimu ni kwamba sheria ambazo zilivunjwa ziliandikwa na mkono wa Mungu. Ndiyo. Na ya pili tena ni yeye anaitisha aandike. Kitu ambacho napata kuelewa hapo ni kwamba sheria inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ndio Waisraeli wasiseme kwamba sheria haya ni ya Musa. Sasa anadhibitisha kwamba yeye ndiye alitoa hizo amri. Na tunapata kwamba tukisoma katika kitabu kingine ya kwamba sheria yenyewe iliandikwa katika mawe. Na mawe yule ukisoma kwa undani tofauti ndio upendo. Sasa sheria ya Mungu umejengwa juu ya upendo. Na katika juu ya upendo huo basi tunatimiza agano la sheria kwa upendo, sio kwa uwezo wa binadamu. Hayo ndio Mungu alikuwa angependa Waisraeli wapate kuelewa. Na kitu cha muhimu ni pale ya kwamba Mungu anaporuhusu ya kwamba Musa apate kutengeneza mbao ili aandike sheria, anatengeneza agano mpya na Waisraeli. Kweli. Na jinsi anavyosema ya kwamba anajua Waisraeli, anajua watu wake. Hata kama anatengeneza agano mpya na wao, basi ni juu ya upendo, sio kwa kupenda kwa Waisraeli sheria irudi. Ni upendo wake tu itimizwe. Aha. Sasa ukisema hapo tufachurudi hapo, ukisema ni upendo wake tu kwamba sheria itimizwe. Unajua sasa nani anapenda sheria?
sisi wenyewe hatupendi sheria. Sasa unanielewa mna mali? Endelea mali. Kwa uwezo wa bin Adam hatupendi sheria, bali lazima kuwe na nguvu ambayo inashinda sheria. Na hayo yanatimizwa katika Yesu Kristo. Sasa tukiukubali Kristo anatupa uwezo wa kupenda sheria. Na tukipenda sheria kwa Yesu, basi tunamheshimu na tunamtii Mwenyezi Mungu. Mwalimu, bado niko kwako tena. Halafu nauliza sasa, hii sheria ina manufaa gani kwangu mimi kama Mkristo? Sheria inanisaidia kuelewa hitaji ya Mwenyezi Mungu kwa njia mbili ambayo tumepata kufafanua. Ndiyo. Na kwamba inanisaidia nipende Mwenyezi Mungu kulingana na hali ya ibada na utukufu wake, na tena nipende mwenzangu ama jirani yangu. Sasa hayo ndiyo sehemu mbili ya sheria ambayo tunapata kuelewa. Sasa inanisaidia kuwa na upendo zaidi. Na katika upendo huo natimiza, nikiwa na Kristo ndani yangu natimiza ahadi yake Mwenyezi Mungu. Mwalimu Ann, Mungu tena kuna vitu vitatu vinatajwa. Anaambiwa kwamba shingo, anaambiwa mioyo, anaambiwa govi. Hebu tufafanulie wakati inaongea juu ya vitu hivyo. Mungu anawaambia kwamba hata kutahiriwa ile ya analeta kuhusu kutahiriwa tena. Lakini tunaona kwamba si kutahiriwa kwa kimwili. Lakini ni kutahiriwa kwa kiroho. Kuna kitu ambacho anataka kuondoa ndani ya roho zetu. Na tunaona kwamba tukiwa katika ile hali ya roho zetu za kibinadamu, ndio sisi ni vichwa ngumu, hatuwezi msikia kila kitu chenye wana wa Israeli waliambiwa. Alikuwa anawaambia tena na tena, amefanya miujiza, lakini hayo yote hawatendi. Ndio maana Mungu anaambia nitawafanya nini? Nitatahiri roho zenu. Hii ni kumaanisha kuna kitu ambacho atatoa ndiye mwenyewe aweze kuishi wapi? Ndani, kuishi wakimpendeza. Kitu naweza taka kusema kwamba kuna watu walichukulia hili jambo la kutahiri kuwa ni kama kitu cha juu sana cha kujivunia kuliko watu ambao walikuwa wamewazunguka ambao hawako wametahiriwa. Ndio maana hapa nasisitiza kwamba kutahiri, kwanza wengine walichukua ikiwa ni kama ni alama ya haki. Ndio maana nasisitiza kwamba kutahiriwa huku ni kwa roho, yani ni wokovu. Na hata katika Warumi 3 inatuambia kwamba kuna watu ambao hawajatahiriwa lakini wataurithi ufalme wa nani? Watakuwa judge ambao watu ambao wamefanya nini? Wametahiriwa. Ni kusema kwamba kutahiriwa ni kumjua Mungu zaidi. Ni kuondoa chochote ambacho hakifanani na Mungu ndani ya roho zetu. Kwa sababu ni tohara ya roho. Mwalimu, nafikiri umeona mahali amefikia. Sasa nataka ubandike hapo ujaze, alafu pia uweze kutuambia pia jambo hili kwamba kupenda jirani. Endelea mwalimu. Nashukuru. Kabla hata hatujaendelea zaidi, ningeomba unisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 aya ya 6. Kumbukumbu la Torati 30 aya ya 6. Aya ya 6. Inasema mwalimu, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako wote upate kuwa hai. Yeah, tumeona ya kwamba yule ambaye atatahiri mioyo yetu si ya kwamba jinsi ilivyokuwa, kwa sababu Mungu alipatiana mara ya kwanza kwa Ibrahimu iwe ishara ya agano. Lakini sasa inaonyesha kwamba sasa, kwa sababu ilikuwa ni ishara, inaonyesha kwamba Mungu ndiye angetahiri mioyo yetu, kwa sababu sasa si mwili, ni mioyo yetu ipate kutahiriwa ili aweze yeye upendo wake uweze kuwa katika mioyo yetu, kwa sababu bila tohara ya kiroho basi hata upendo wenyewe uwezi ukafanya nini? Uwezo wa kumpenda Mungu wala kumpenda jirani hautawezekana. Kwa sababu napoangalia ndugu Yohana katika waraka wa Yohana pale anaandika ya kwamba iwapo wewe utasema ya kwamba ungempenda jirani na umpendi, ya ungesema unampenda Mungu na umpendi jirani, basi wewe wafanya nini? Wadanganya wawa muongo, kwa sababu ilionyesha kwamba unampenda Mungu kabla utampenda yule aliye karibu nawe.
Hiyo ndio ishara ya kwanza ya kwamba huyu mtu anafanya nini? Anampenda Mungu kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ni nini? Ni upendo. Na kabla hata sijaelezea upendo zaidi, kuna jambo fulani ningeongezea kuhusu tohara ya moyo ama tohara ya roho. Kati ya kitabu cha, ningeomba unisomee kitabu cha Wakolosai 2 12 na 13. Kolosai 2 12 na 13. Inasema mwalimu, inasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Anza 11 tafadhali. Inasema 11, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Yeah. Kwa kuvua mwili wa nyama. Yeah. Kwa tohara ya Kristo. Yeah, katika Bwana Yesu Kristo tumetahiriwa tohara isiyo nini? Ya mikono. Kwa sababu tohara ambayo Yesu anatuashiria, ama tohara ambayo inaashiriwa haswa na Biblia ni tohara ya kiroho, si ya mwili. Ndiyo. Kwa kuondoa tunaita kwa Kiingereza carnal nature, ambayo Paulo anaelezea vizuri katika kitabu cha Wagalatia 5:19. Anaonyesha ile gozi ambayo Mungu anasema na ndio ile mioyo migumu, mioyo iliyo ya mawe, matendo ya mwili. Ya matendo ya mwili haswa iweze kuondolewa, ndiposa Mungu yeye mwenyewe aweze kutupa mioyo iliyo mioyo ya nini? Ya nyama, mioyo iliyo tayari kumpenda. Mwalimu, pengine pia nataka uongeze kitu kwamba unajua kuna watu wanajua, tuseme kama sasa wa Israeli tunasema walichaguliwa. Je, Mungu kwani alikuwa amechagua Israeli peke yake? Hao tu ndio walifaa wokovu? Asante. Unapoangalia kwanza kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza 2:9, Mungu anapoashiria kwamba amewachagua Waisraeli, hakuwachagua tu ya kwamba labda walikuwa wengi ama walikuwa wa maana zaidi, bali aliwateua kuwa kama taifa teule waweze kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wale watu wengine wapate kumjua Mungu. Hiyo Petro mwalimu ni ya Waisraeli peke yao kweli? La hasha. Si ya Waisraeli peke. Endelea. Na unapoona Mungu anaporudi katika kitabu cha Yohana 3:16, Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Hakupenda Waisraeli pekee, aliwapenda watu wote. Ni japo alitumia tu Waisraeli ili waweze kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu wengine, yani kupitia kwao watu wengine waweze kuvutwa kuja kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu Mungu si wa taifa fulani, si wa Kenya, Mungu ni wa dunia nzima, alitumba sisi sote binadamu kwa mfano wake. Mwalimu Vincent, kuna wakati ambapo Wakristo wenzetu wengine wakijiangalia wanaona kama wao ndio waliochaguliwa. Unajua, anaona kama ukimwangalia anaona ni kama yeye mbinguni anaendanga akirudi. Yaani ji kama unanielewa. Yaani au na Yesu ni mabro. Unaona yani, so sisi wengine ni kama mayatima. Unanielewa? Sasa pengine advice kulingana na somo hili unaweza waambia nini? Himizo langu kuu kwa watu kama hao ambao wanadhani hao ndio wamechaguliwa, basi wako katika hali hatari sana. Kwa sababu tukiangalia historia ya Biblia, wale ambao Mungu alipata kuwatumia ni wale ambao hawakuwa wanadhanika. Watu hawakuwa na tumaini kwao. Lakini Mungu akapata kuwatumia ili hitaji yake ama mapenzi yake yapate kuonekana kwa watu ambao alikuwa ana target fulani. Lakini kwa wale ambao wanadhani hao ndio wamechaguliwa, sasa wanataka kuonyesha wengine. Unajua Israeli, yes. Waisraeli walionyesha kila mtu wao ndio wateule. Na ndio tunapata kwamba kwa sababu walikuwa na jiona hao ndio wateule, baadhi ya nchi zikaja zikawaangamiza katika hali ya kivita, na hata Israeli yenyewe ikaporomoshwa nje. Sasa tunapata kwamba Mungu anaposema basi ninyi ni nchi teule, haseme kwamba wewe peke yako ndio umechaguliwa, bali uwe mwanga kwa wengine ndio wapate kukuona wanapokutazama. Ni neema wanapokutazama, wanaupenda ule Mungu ambaye amefanya kazi yake ndani yako, upate kuwa mtu sawa. Amen. Mwalimu Anne, unajua kuna tunaita Dead Sea. Mwelekezi wangu nafikiri anasema muda wangu karibu ishe, lakini alikuwa ameniambia dakika 5. Tunaona kwamba kuna bahari ya Shamu ambayo inapokea na itoi. Hatari hiyo iko vipi katika dini yetu kwa sasa? Tunaona kwamba wakati tunapokea na hatutoi, itafika pahali hata tuna tena la kufanya nini, la kupokea.
Chenye nasema, na ndio maana inaitwa dead, ni kitu ambacho kiko katika hali ya kufa. Sisi pia tusipotoa kwa wengine, tunafaa tulivyo upokea ujumbe na sisi tuwapee ujumbe wengine. Kwa hivyo hatari ni hii. Tutakaa kanisani tukikorogana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kazi yetu itakuwa tunakaa chini tunajiona mimi ni mwema kufanya nini? Kukuliko. Baadaye ujumbe ambao tulipata tu upeleke nje. Ndio maana tukikaa kanisani tunapata kitu ambacho kinaitwa spiritual obesity. Tuko hapo tu tunasumbua. Kuna kitu moja hata tuangalie katika kanisa la the apostles. Kanisa la mitume. Walipopokea injili, kuna pahali ilifika wakaanza kwenda wapi? Kwenda nje. Walianza na kungojea Roho Mtakatifu ndani kwa ndani. Lakini tunaona majaribu yalikuja na yaliweza kuwatuma katika pande mbalimbali. Kwa hivyo hata sisi tulivyopokea ujumbe, ni wito wetu tuweze kwenda kuwaita wengine venye sisi tulivyoitwa. Sasa inamaanisha mwalimu, inamaanisha tusipotoka nje na huu ujumbe, inamaanisha kwanza hatujatahiri mioyo. Pili, inamaanisha hatujapenda jirani kama tunavyojipendelea, mwalimu. Hiyo ni hakika, ni ukweli, kwa sababu Waingereza wanasema you should be also a producer, not only a consumer. Sababu itafikia wakati ukikuwa wewe ni producer, hata ukijaza maji katika tanki utapata itapasuka, itafika wakati pasuka, kwa sababu kama maji hayatoki. Sasa unapoangalia kwanza Nabii Yeremia anasema unapompokea Kristo ama neno la Mungu linapokuwa ndani yako ni kama moto na ni kama nyundo. Unachoma, yani upendo wa Kristo unakuvutia ufanye nini? Umwendee jirani yako. Yani haswa Ukristo ni kuwa na roho ya umishonari. Amina. Kwa sababu Kristo yeye alikuwa ndiye missionari wa kwanza. Na basi ili tuseme ya kwamba basi Mkristo aitwa Mkristo, basi inamaanisha afanane na Kristo ambaye alikuwa na roho ya nini? Ya umishonari. Na basi huenda ikawa hatari kubwa tutakapoketi kanisani na hatutoki. Huenda hata tukutahiriwa mioyo, kwa sababu mioyo inapokuwa imetahiriwa unakuwa tayari kufanya nini? Kuwatafuta wenzako, kwa sababu upendo wa Kristo unakuvuta. Ndipo Yesu akamwambia Petro, utakapoongoka fanya nini? Filisha kondoo. Kwa sababu alijua kwamba pengine hako ameongoka. Na pia nasi wa Kristo huenda hatari hiyo tusipochunga tuenda tukapitwa. Asante. Tazamaji, tunaenda mapumziko, lakini usiende mbali. Vitu ambavyo bado hatujavisema ni vikuu tu. Sasa wewe usiende mbali, tunarudi kutoka mapumziko. Mungu akubariki. Mtazamaji, tunakukaribisha tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tulipoenda mapumziko, kuna mchezaji wa ziada. Nafikiri tulipoanza mlikuwa mmeona mwalimu wetu ambaye ni nafikiri mzoefu hapa, Anjo Kinjenga. Lakini yeye amempisha ndugu yetu Dan Onek. Ndugu yetu Dan, kwa jina la mtatu naita mjomba. Ndugu yetu Dan, karibu kwenye kipindi. Nashukuru sana mwalimu. Asante. Mwalimu Dan ni swahiba wangu, ni kijana wangu. Kwa muda mrefu tumezoeana tukifanya kazi ya Mungu katika Bible Research Center. Makuri, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 10:17, Biblia inasema kwa maana Mungu ni Mungu wa miungu. Sasa swali najiuliza ni kama yeye ni Mungu wa miungu, ina maana Mungu anatambua miungu kwamba pia ina uwezo? Mbona asemekane yeye ni Mungu wa miungu? Asante sana. Yana swali hilo, bila Mungu yeye mwenyewe kulijibu kupitia neno lake, sisi hatuwezi tukalijibu. Yeye tu ndiye akona uwezo wa kulijibu. Hebu tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32:39. Inasema Kumbukumbu la Torati 32:39. Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Na huwa mimi, na huisha mimi. Nimejeruhi, tena naponya.
wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Ya hakuna mwingine. Amesema yeye ndiye tu Mungu wa kipekee, hakuna Mungu mwingine tena zaidi. Sasa wale wana hii miungu ni kusema nini sasa? Miungu ipo kwa sababu si hilo ni swali ambalo hata Mungu mwenyewe amesema akisema kwamba msiabudu miungu mingine. Lakini haina uwezo wowote ule kwa sababu yeye ndiye muweza wa vyote. Na ndiposa anasema hata jina lake unapotazama katika kitabu cha Isaia anasema jina lake haizi akapatiana kwa miungu yoyote. 42:8. Ya anasema kwa utukufu wake. Utukufu wangu, jina langu siwezi nikapatiana nini kwa miungu mingine kwa sababu mimi ndiye Mungu wa kipekee, Mungu mwenye uwezo na mwenye nguvu. Mwalimu Vincent, pia pengine kwa kumalizia sehemu hiyo, tunakuta kwamba katika Zaburi 146 kuanzia mstari wa 5, wa 6 na wa 7 na wa 8 tunasikia kwamba Mungu ni msaidizi, yeye ndiye msaidizi anatutegemeza, kwamba Mungu ambaye ni Mungu wa kila mtu, Mungu wa haki, apeanaye vitu ambavyo ni mahitaji ya watu ama anatukimu mahitaji, Mungu ambaye ni mponyaji, ambaye utia mtu roho, ambaye anapenda wenye haki, ambaye anawalinda wote. Je, dhana hii ya Mungu sasa sisi kama wafuasi wake? Kulijibu swali hilo, ningependa kuliangazia mahali ambapo Yesu ako na wanafunzi wake. Na kiona wanafunzi wake, kuna baadhi ya watu, kundi kubwa ambao walikuwa pale wakililia wanafunzi wake, tulishe chakula nini pale. Basi kukawa na kijana kimoja ambaye alikuwa na mkate, nikidhani ni mikate na samaki. Mikate na samaki. Na kupitia kwake kundi lile kubwa likabarikiwa. Sasa Mungu anaposema yeye ndio Mungu wa watu wote. Kuna baadhi ya vikundi vya watu katika kijiji ambayo tunaishi, kuna wale ambao wamebarikiwa sana, kuna wale ambao hawajapata kufanikiwa kwa njia moja au nyingine. Lakini la muhimu ni kwamba ukiwa uko na lile samaki na mkate, basi uwe chanzo cha wengine kula, uwe chanzo cha wengine kubarikiwa. Sasa Mungu anatumia wengine ili wengine wapate kufanya nini? Kubarikiwa. Sasa sisi pia akituchagua tukiwa wake, usaidizi utapitia kwetu. Utapitia kwetu. Asante sana. Mwalimu Dan, Mungu anawakumbusha wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati 10:19. Anasema kumbuka hata nyinyi mlikuwa wageni katika nchi ya wengine. Ile inatufunza nini ama picha kamili ambayo Mungu anataka waishike ni ipi? Nashukuru sana mwalimu. Basi Mwenyezi Mungu anaridhia sana kwamba sisi tukiwa watu wenye kukumbuka sana. Ndiyo. Mwenyezi Mungu kwanza alikuwa anajaribu kwanza kuonesha wale wana wa Israeli ambao aliwaokoa kwamba nyinyi pia mlikuwa watu ambao si amna mahali dunia hii. Kwa hivyo pia msisahau kwamba kupitia nyinyi niliweza tu kuwachagua kwa sababu ya upendo. Si ati kuna kitu yote ya maana ati mlikuwa nayo ningewapenda sana kuzidi wengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika Agano Jipya. Pale hivyo ambapo anatuma mwanae Yesu Kristo, anatufunza katika Yohana 3:16. Ile ambayo kila mmoja wetu anaifahamu. Kwamba Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu. Si ati alipenda watu pekee wa Israeli alipenda ulimwengu. Na ndio maana akamtuma mwanae Yesu Kristo aje atufilie msalabani juu ya dhambi ya dunia. Si hata dhambi ya nini? Ya wana Israeli pekee. Hata Yohana alisema 1:29, tazama mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu. Kabisa. Endelea mwalimu. Basi pale Mwenyezi Mungu anataka sana tukumbuke kwamba tulikuwa pia watu ambao hatuna mali dunia hii. Na ndio maana akatuchagua. Ndio maana pia aliambia mpaka Abrahamu, kama unaweza kumbuka, katika kitabu cha Mwanzo 15:13, kwamba wana wako watakuwa watu ambao hawana mahali katika nchi ambayo sio yao kwa miaka 400. Si ati ilikuwa tu inapasa Mwenyezi Mungu kuokoa Israeli. Ilikuwa yani mpaka alishaitabiri kwamba nyinyi hamtakuwa na mahali ulimwengu huu. Wow. Pengine mwalimu uniongezee kitu kwamba najua wana wa Israeli waliwaona watu wengine kuwa hawafai. Na wakaona kwamba yani unajua walikuwa wokovu ulikuwa wao. Ni kama wokovu wafaa mtu mwingine. Sasa nafikiri ndio unaona Mungu anawaambia wakumbuke. Sasa nilikuwa nataka utuilete
katika sisi, katika hali yetu yenyewe na zama hizi. Kuna wakati mtu anaanguka katika dhambi. Na sisi pia tuliwahi kuwa wenye dhambi, tukasamehewa. Na si hati tumekuwa hati wasafi sana. Sasa tunastahili kuwachukulia vipi watu wainaye? Ah, nashukuru sana. Swali hilo ni si swali geni sana, kwa sababu kila mmoja wetu kama Mkristo dunia hii anaweza kuuliza hiyo swali. Kwa nini ninyi mnajiona ni kama mwafaa sana ama hii wokovu ni yenu kuliko sisi? Kweli. Unaona? Lakini pale Mwenyezi Mungu anataka tukumbuke kitu moja. Sisi wote watenda dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Warumi inasemekana kupitia mtu mmoja ambaye alikuwa Adamu. 5:18 18 kwamba dhambi kupitia yeye iliingia kila mmoja. Kwa kuasi kwa mmoja sisi wote tulihesabiwa kama wenye dhambi, na kwa kutii kwa mmoja tukahesabiwa kama wenye haki. Basi Mwenyezi Mungu anataka tukumbuke hii kwamba pia sio sisi ati tunaweza jiokoa. Lasha. Hiyo utakuwa unajidanganya. Kwamba sisi wenyewe kupitia Yesu ndio tuweza kuokolewa. Kwamba pia tusione ati ni kama umeilipia. Hakuna kitu yote umeilipia. Tukisema kama leo basi amka tupatie bili yako ya oxygen, utaweza kweli kuilipa? Basi Mwenyezi Mungu anataka tukumbuke hii, na anataka pia tu deal na watu wengine vile pia na deal na sisi. Kwamba yeye alitupenda kwanza, na pia sisi lazima tupende wenzetu. Asante. Katika swali hili amemaliza nalo Mwalimu Makuri. Anasema lazima sisi pia tupende wenzetu. Kumbuka wenzetu pia kuna watu waliona njaa, maskini nini. Ndio Mwalimu. Nashukuru kwa nafasi, kwa sababu kwanza kidogo alafu niingia kwa swali hilo. Unapoangalia kitabu cha Waefeso 2:12 unaweza ukanisomea pale ya jambo fulani. Mwalimu, lakini ukijua unaweza isema kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda unaangalia katika Waefeso 2:12 inasema ya kwamba hapo mwanzo sisi tulikuwa tu watu ambao hatukukua watu wa maana, watu ambao tulikuwa tumetangamana sana mbali na taifa takatifu. Hatuna Kristo. Hatuna Kristo ndani yetu. Kumbe kila ambaye sisi ambaye ni Mkristo si ya kwamba alikuwa Mkristo hapo awali, alikuwa ametangamana na Mungu. Basi kwa sababu hiyo tunapoangalia hata wenzetu inafaa tujue ya kwamba ni upendo tu, na ndiposa tunafaa tuwafikie nini hata wale wengine. Basi hebu tuangalie sasa swali hilo ambalo tutalipata kwanza katika kitabu cha Zaburi 146 ndio aya ile ya 5:6-7. Yes, enda nami pale. Inasema Zaburi 146. Zaburi 146 kuanzia aya 4 nasema, nianzie 5. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Tumeona Mungu na watu wote walio na mahitaji, wasio pengine ambao kwa njia moja ama nyingine wako na mahitaji ya namna fulani. Basi Mungu anasema yeye anafanya nini? Yeye hata anawaliwaza. Wakati ambao umefika, wakati ambao hata wamelemewa zaidi, yeye ndiye huwapa maji, huwapa msaada haswa. Kupitia kwa nani? Kupitia kwa wale ambao Mungu ameweza kufanya nini? Kwa njia moja ama kwa namna fulani ameweza kuwapa, pengine ni unaweza kuwa utajiri ama mali fulani, anawabariki kupitia hao. Ndiposa upendo ndio tulitangu mwanzo tumesisitiza upendo ndio msingi wa kila kitu. Kwa sababu pasipo upendo hata hao wengine hawataweza kufanya nini? Hawataweza kutunukiwa. Lakini kwa sababu ya upendo sasa Mungu akubariki, mfano wewe na wewe niwe mimi ndio mhitaji, basi kupitia kwako Mungu atafanya nini? Kupitia kwako Mungu ataweza kunibariki mimi. Ndio. Mara nyingi utakapoangalia hata watu wawe ni Wakristo, mtu anaweza kuwa anapata msaada kutoka kwa mwenzake, lakini kwa njia moja ama nyingine anasema bado Mungu hajanipa. Hawajui ya kwamba Mungu anaweza akanipa kupitia kwa nani? Kwa mwanadamu mwenzangu. Mwalimu Vincent, nafikiri walimu wamechangamua mambo vizuri pale. Lakini tunakuta kwamba sisi kama Wakristo ambao vile tunaambiwa katika Kumbukumbu la Torati 1:16-19 inaonyesha kwamba hukumu yetu inastahili kuwa ni hukumu inayofuatana na mazingira fulani. Endelea Mwalimu.
Tunapoliangalia maneno hayo kwa undani, tunapata kwamba hukumu yetu imepasa kuwa ya hukumu ya haki. Na ndio tupate kuwa na hukumu ya haki, inafaa tujue haki inatoka wapi. Na tukishaelewa basi tunapata kwamba ni haki ya Kristo ikiwa ndani yetu. Basi hata hukumu ambayo tunalitoa inatoka katika hali ya uhaki kwa wenzetu. Sasa ina maana kwamba nikiwa na haki yangu, hukumu yangu ni tofauti. Ni tofauti sana. Kwa maana utatoa hukumu katika hali ya kibinadamu, kwa binafsi ya kibinadamu. Ya kwa nia ya kibinadamu. Lakini tukiwa na mawazo ya Yesu Kristo tunakuwa na wazo kubwa na tunapata kuelewa wenzetu zaidi ya makosa ambayo wamefanya nini? Wamelitenda. Yeah. Amina. Mwalimu, pia nafikiri pengine najua kuna wakati mwingine ambao pengine tunaona ni kama tumeiva kikristo. Na hukumu yetu inatokana na vile tunafikiria tumeiva. Endelea mwalimu. Ningependa ni jibu swali hilo kutokana na sehemu ambayo Yesu anaambia Petero. Ya kwamba kabla usiku hujaisha utafanya nini? Utanikana. Petero katika hali yake alikuwa ameona amesimama sana. Lakini wakati wa majaribio amepata kuanguka. Alijua ajui. Sasa sisi kama tunavyodhani ya kwamba tumesimama sana katika imani ya kwamba hatuwezi tukaanguka, basi hata wenzetu ambao wamefanya kosa tunawapa hukumu kwa njia isiyofaa ama hukumu kali, haipasi. Basi imetupasa sana tunapo kabla hata tutoe hukumu yoyote tupate kuelewa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ni ipi. Hapo ndipo tutapata kuwa na fahamu kuu kabla ya tutoe. Mwalimu, unajua ulipoongea nikafikiria kama Mungu angetoa hukumu ya haki kwangu mimi mwenye najiona kama nimesimama, ningebaki wapi? Ningesimama wapi? Aamue, sitati wewe, wacha nikuhukumu ile una deserve. Mimi nimeenda. hivyo ndio nitakuwa nimeisha mimi. Sasa nafikiri pia lazima tuchunge sana vile unavyosema mwalimu. Lazima tuwe makini sana. Tusije tukahukumu watu pasi na kuwa na hekima na akili ya kufahamu kwamba hata sisi kuna wakati tulikuwa tumeanguka. Na Mungu akatuhurumia, akatuleta. Mwalimu, ndio kuongeza kitu. Na tena kitu ya muhimu. Hali yetu ya kiroho una maana sana katika jinsi tunavyotoa hukumu. Ndio. Kwa wale ambao wamekomaa sana kiroho, kuna jinsi wanatoa hukumu ya maana. Hekima. Hekima iko ndani yao. Kwa maana hekima ya Mungu ikiwa ndani ya mtu basi tunapata kitu ambacho kwa Kiingereza inaitwa the eye salve. Tunaweza tazamia kwa undani sana. Na tena hata kwa sehemu ambayo tunaangazia hukumu kwa wenzetu imetupasa sana tuwe makinifu tusije pia sisi kuhukumiwa. Ndio. Wow, tari sana. Mwalimu Dan, najua pengine ni kuleta tu sasa katika mazingira ya dini siku za leo ama za mahizi. Nakuta hata vile tu mtu akiwa tuseme ni mgonjwa kanisani. Tunaona kwamba tunaenda kumsaidia mtu, tunaishi kwake, tunafanya kila kitu. Lakini jirani ambao si wa dini yetu. sijui ni wasiai gani ama advice gani ungetupea. Asanti sana mwalimu. Basi pale hivyo ndakurejeleza tena kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sura yake ni ya 25 na yake ni ya kwanza. Kama unaweza fika pale nami. Inasema Kumbukumbu la Torati 28 sio? 25 aya yake ya kwanza. Aya mbele inasema pakiwa na mashindano kati ya watu wakaenda maamuzini na hao waamuzi wakawaamua na wampe haki mwenye haki na wamhukumie makosa yule muovu. Wasikia hapo vile Mwenyezi Mungu awaambia wana wa Israeli kwamba pale ambapo kutakuwa na makosa katikati yenu ama katikati ya kitu yoyote hapa hivi mkiwa kwa kambi ya Waisraeli, basi yule ambaye atenda kuwa hukumu hahukumu kwa haki kwa wale ambao wanafaa haki. Ndio. Na washtumu wale ambao wanafaa nini? Wanafanya kosa. Sasa sawa. Ndakurejeleza tena kwa kitabu cha Mika. Sura yake ni ya 6 yake ni ya 8. Mika. Inasema Mika 6 sio? Mika 6 8 inasema. 8 inasema hivi. Biblia inasema, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema
na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Wasikie hiyo. Mm-hmm. Kwa hivyo kama sisi twajiita wanawake Mwenyezi Mungu, mm, ametuonesha kile ambacho anakipenda, mm, zaidi, mm, kuliko yote. Kweli. Atairidhia pale ambapo tutafanya ile ambayo ni haki, mm, tutapenda rema, mm-hmm, na tutapenda Bwana wetu kutembea naye. Aha. Tukiwa unyenyekevu. Amina. Sasa najua saa zingine kuna vitu ambavyo tunaangalia lazima tuwe makini sana kama Wakristo. Mm. Huenda tukaishi, tukafanya mambo haya yote lakini ikawa kwamba mbingu tukaikosa. Si kwamba kuna kitu kikubwa ambacho mtu anaweza sema hatukukifanya. Mm-mm. Tulikosa kufanya vitu vidogo tu. Unakumbuka Yesu akiambia Mafarisayo, anasema ole wenu Mafarisayo na waandishi, 23:23 Mathayo. Anasema mnalipa zaka na mnanaa na nini na bizari vitu hivyo, lakini mmewaacha vitu vya kina. Na hiyo vitu vya kina anakuja anaingiza kwenye upendo. Unaona? Sasa mnafanya vitu hivi vyote ambavyo ni vya kimwili na navyo ni vizuri, kwa sababu anasema inawapasa kufanya hivyo, lakini msisahau, unaona? Sasa nafikiri hilo ndio jambo linatusumbua sana kama Wakristo wa leo. Tunataka kufanya vitu ambavyo pia vinatulimbukizia sifa kutoka kwa watu, kwa sababu ni muonekano wa nje. Lakini Ukristo wa ndani unatuepa, kwa sababu hatujamuelewa Mungu mwenyewe kwa upendo wake mkuu. Kwa sababu unajua hata nikimfanyia Vincent kitu, si kwamba ati kinatosha, ati Vincent alikuwa na shida sasa niende nimsaidie. Si ati inatosha. Yale Mungu amenifanyia inafaa nichukue kila kitu nilicho nacho nimpe Vinza. Unisiji kama mnanielewa walimu. Ya hivyo ndio nitakuwa yani nibaki bure. Basi nimeanza kumuelewa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa mbingu ilitoa kila kitu. Mm. Najua Yesu kushuka mbingu yote ilikuwa chini. Yeah. Walimu sijui, najua sijui nyinyi, lakini mimi nikisoma vitu zingine mimi huona ni kama Ukristo wangu bado. Walimu ya Makuri, unapojipanga kusema yale unataka kusema, pia tunataka utuonyeshe mwalimu Ukristo wa kweli ni upi. Najua tukiangalia Yakobo vile anatuambia 1:27, kuna maneno yanakatibu pale, lakini mwalimu sitaki kumalizia utamu. Nashukuru. Mm. Ya kwanza unapotazama haswa, kwa sababu Kristo tangu mwanzo unapoona neno la Mungu linasema kwamba Mungu alipatiana mbingu yote, mm, kwa kitu kimoja, mm, ambaye ni Yesu Kristo. Ndio. Yaani moyo wa Mungu ni wa kutoa. Mm. Alitoa tangu mwanzo. Mm. Ndipo sasa kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Akamtoa nini? Mwana wake. Mm. Alitoa mbingu na Mungu, hivyo ndivyo vimekuwa tangu mwanzo. Basi iwapo kwa Wakristo, sisi kama Wakristo, mm, inahitaji sisi kutoa. Kutoa tu haimaanishi labda wengi mara nyingi wakisikia kutoa nadhani ni zaka. Basi, mm, nikitoa mimi nimeenda mbingu. Mm. La hasha. Kutoa hata kutoa mioyo yetu. Ndio. Tumpe Mungu ruhusa aweze kufanya kazi katika mioyo yetu. Kiburi, mm, vitu vya namna kama hivyo viweze kufanya nini? Aweze kuvivunja vunja. Mm. Na basi kuna jambo ambalo ningeomba nisomee pale katika kitabu cha Yakobo 2, mm-hmm, nadhani 2. Kuna jambo la Yakobo 2:2. Mm. Mwalimu nikubali nisome Yakobo 1:27 kwanza. Niende 2:2. Inasema hivi 1:27, dini iliyo safi, isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawa. 2 mstari wa kwanza, ama ulitaka 2:2, inasema maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, mm-hmm, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri, mm-hmm, yani kizungu mkistahi inamaanisha pay attention, mm-hmm, aliye mavazi mazuri, na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, unajua zile viti za pulpit pale mbele, mm-hmm, na kumwambia yule maskini simama wewe pale, unasimamishwa huko nyuma ya kanisa, au keti miguuni pangu, ama weka hapa chini bana. Je, hamkufanya hitilafu mioni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Yeah. Mm. Wacha sasa nianze kwanza na 1:27. Ndio. Dini iliyo ya nini? Ya haki. Ya haki na mbele ya kweli, mm, ni ya kuangalia nini? Kuwatembelea wajane, kuangalia wale wasiojiweza, kwa sababu hiyo, mm, ndio dini ya kweli. Yesu yeye mwanzilishi wa imani, mm, ya Wakristo, mm, tangu mwanzo hivi alipokuja ulimwenguni alisema yeye alikuja kufanya nini?
kuponya, kutembelea wasiojiweza, wenye mioyo ambayo mioyo yao imevunjika, the broken hearted, ili kuweza kuwaponya. Na hiyo ndio kazi ambayo Yesu tangu mwanzo alifanya nini? Alikuwa akiifanya. Na ndiposa hata na wakati mwingine unaposoma katika Injili ya Mathayo inasema kwamba wakati sasa siku Yesu atakuwa na hukumu, basi atauliza ya kwamba nyinyi wakati nilikuwa pengine gerezani mlinitembelea. Mathayo 25. Ya inasema mlinitembelea na wale wenye haki watasema wapi Bwana tulikutembelea? Anasema sisi tukuona kwamba yale mliowafanyia wale wadogo basi mlinitendea nani? Mlinitendea mimi. Kila ambacho tunatendea wale ambao wasiojiweza ama wale walio wadogo basi tunamtendea nani? Mungu. Tunamtendea Mungu. Tukiwatendea vibaya basi moja kwa moja tunafanya nini? Huwa ni Mungu tunayetendea. Na ndipo sasa Yakobo 2:2 inasema kwamba mtu akija mwenye haiba ya juu. Watu mara nyingi mtu huyo atakaribishwa kwa hali ambayo tutashangaa. Lakini akija yule mtu asiye, yani mtu wa tabaka la chini, pengine mfano anaweza kuwa na gari, hajavaa vizuri, amevaa tu matambara, huyo mtu atatengwa kando kwanza, hata wakipita kila mtu ana jibana sehemu fulani isije akamguze. Na hiyo hakika hiyo si Ukristo. Haswa hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu Ukristo, Yesu Kristo tangu hata mwanzo anapokuwa akiosha wanafunzi wake anajinyenyekeza. Kristo ndilo wa kujinyenyekeza, kutenda kila ambacho ulimwengu huwezi ukafanya nini? Hauwezi ukatenda, kwa sababu aliye ndani ni zaidi ya ulimwengu. Amina. Amina. Mwalimu Vincent, nafikiri umesikiza. Unajua kuna msemo usikizo watu wanasema kwamba mara nyingi we have too much religion and less Christianity. Endelea mwalimu. Kwa maana watu wengi siku hizi wameshikilia kanuni sana, wakamwacha njia zake Mwenyezi Mungu. Kweli. Sasa unapata vitu ambavyo binadamu kufanya wanazitenda katika nia za kibinadamu. Na katika nia za kibinadamu wanafanya kosa zaidi. Kweli. Na wanakosea wenzao zaidi. Sasa unazadhani labda unasaidia mwenzako na unamkosea zaidi. Kwa maana the approach ambayo umetumia haileti taswira ya Mwenyezi Mungu pale. Sasa basi kitu cha maana ni kwamba Kristo akiwa ndani yetu, ndio yale ambayo yanatokana nasi, yale ambayo yanatoka ndani ni kitu ambacho kinabariki wengine. Amina. Na kinaleta manufaa katika maisha ya wengine, wanaona Kristo zaidi ya wewe. Lakini unajua katika jamii ya sasa nafsi zetu zinaonekana zaidi na picha yake Mwenyezi Mungu imefinyiliwa ndani kabisa. Sasa ndio maana unasema kwamba religion imeshikiliwa, udini umeshikiliwa sana kuliko Ukristo. Ndio kwa mfano niseme napita hapa nje ama hapa kwa street nipate kijana amelala chini, njaa imemwangamiza pale. Wengine hutoa msaada ili kamera ipate kufika, picha ipate kufika. Unapeana ukiwa unaweka ka selfie pale uonekane, unaona? Ndio dunia itazame kwamba wewe unapenda kusaidia. Lakini mbeleni mwake Mwenyezi Mungu hajakubali usaidizi ule. Sasa hiyo ndio kwa maana nasema kwamba Kristo awe ndani yetu kwanza. Paulo anaposema ya kwamba when the love of Christ, upendo wa Kristo ukiwa ndani yetu, it constraineth us. Amen. Unatukamilisha. Unatuweka huru. Asante. Mwalimu Dan mwisho. Unajua kuna ule udini na kuna wengine nao wameweka sasa dini imekuwa rahisi sana. Unajua kuna hatari huko na huko. Sasa tusiseme tu kwamba unajua kufuata sheria ni muhimu, ni kina cha wokovu wetu. Lakini pia inawezekana kwamba pia wewe umekuja kuna watu wamekuja ambao wamedilute. Endelea maana nafikiri unajua kile ninachosema. Nashukuru sana. Umeileta kwa dhamira nzuri sana ambao nimeipenda. Basi sikuizi kuna kitu ambao tunaitanga ukuu wa dini. Kitu moja. Na kuna wengine pia wameokoka zaidi mpaka wanaitwa ukuu wa Ukristo. Sijui kama unanipata. Nakushika. Sasa pale ambapo sikuizi tumekuwa sana wadinifu kuliko Ukristo. Pale ambapo hatutaki kutenda yale ambao Kristo anahitaji, bali tunataka kutenda yale dini inahitaji. Pale ambapo sikuizi si ati natembea na Biblia ati jumii ni Mkristo, natembea na Biblia nionekane sana kwa dini nimekomaa kwa imani. Lakini mwalimu nataka nilikuwa nataka uende hiyo upande mwingine. Nataka sasa nakuja pole. Niko pale tunakuja pole pole. Muda hakuna bado. Pale hivyo unataka kuonesha dhamira ambayo ni safi. Pale ambapo
kama wewe ukiwa mdinifu sana utakuwa unakanyagia wengine. Pale ambapo kumbuka mafarisayo vile walikuwa wanatenda. Mafarisayo walikuwa wanatenda hata ukisoma Luka 17. Wale ambapo walikuwa wanaenda kuomba walikuwa naomba wakisema. Mwalimu, muda wangu umeisha. Nimeambiwa nimalize kipindi. Lakini nilikuwa nasema wale sasa mafarisayo walikuwa wanatenda wanashika kanuni na nini kila kitu. Lakini kuna watu sasa hawataki kushika hiyo sheria. Wani, ni kama wameleta karaha kadunia, wame sasa hatari pia hiyo ni gani? Hatari hiyo ni gani? Biblia yenyewe inatuambia tusishikane na ile ambayo iko kwa dunia. Kumbuka kitu moja, hukumu itatokana na wapi? Kwa sheria. Kwa sababu sheria ndio kile ambacho kitatuonesha kwamba sisi ni watenda dhambi. Kwa sababu ukisoma Biblia inatueleza wazi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka hivi, tuishike sheria lakini tusisahau kitu moja, upendo. Sheria ileti wokovu. Sheria ileti wokovu. Bali ni nini? Upendo. Upendo. Unaweza shika sheria ndio, lakini upendo zero. Hakuna mahali waenda. Asante. Mtazamaji, nafikiri tumepata kuelewa. Inawezekana kwamba wewe umeshika kanuni, umeshika sheria na unafuata kila kitu inavyostahiki. Na tukikufuata masaa 24 siku 7 hauvunji hata sheria moja. Lakini pengine umesahau vitu vya maana ambavyo Yesu alisema, maadili, upendo. Kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo lazima viambatanishwe na upendo unaopatikana katika kutii sheria. Ina maana kwamba lazima nimpende jirani kama ninavyojipenda. Na siwezi taka kumtendea kitu ambacho sitaki mtu anitendee mimi. Pia tumesema inawezekana kwamba wewe umechukulia hali hii ukasema, bora imani hakuna shida, matendo hayana maana. Sasa ina maana pia imani yako ni imani ya uongo. Kwa sababu imani ya kweli inakuja na matendo. Ndio maana Yakobo anasema imani bila matendo imekufa. Sasa lazima sisi tupate kujua. Biblia ndiyo imesema mpendwa, usinichomekee mimi. Imani isiyo na matendo imekufa. Ukisoma hiyo 2:14 kitabu cha Yakobo, anasema ikiwa mtu amekuja kwenu naye ana njaa, alafu unamwambia nimekuombea nenda zako, huo si Ukristo. Lazima ukimu mahitaji yake kwanza, ndiye na nini? Ndiye anadhibitisha ama inadhihirisha Ukristo wako. Imani lazima yambatane na matendo. Kama haina, upendo haumo. Walimu, tunashukuru sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri mlioitenda. Mungu awajalie katika hali zenu zote. Lakini kabla tuondoke, mwalimu wetu Makuri, tufungie kwa ombi. Tuamini, tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ishie mahala pa juu, tukuzwe inuliwe siku zote. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetuwezesha, tumeweza kuchambua neno lako kutoka katika kitabu chako kitakatifu. Na yale ambayo tumeweza kuyanena kutoka katika neno lako, tunaomba ya kwamba Mungu wetu aweze kupata nafasi katika mioyo yetu na kwa watazamaji wetu, ili aweze kutuandaa sote kwa ajili ya marejeo yako ya pili. Basi endelea kuwa nasi na endelea kuwa na watazamaji wote ambao wameweza kutazama kipindi hiki, kwani ndilo ombi tumeomba kupitia jina safi Yesu Kristo aliye mwombezi na mkombozi wetu. Amen. Amina. Asante walimu, mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kwa muda huo. Tunaomba kwamba Mungu akubariki na uwe na weekend yenye mibaraka. Maisha yako yakambariki mtu mwingine. Amina.